Kwa majina naitwa Mr. Evans Nyando. Mimi ndio kiongozi la bunge la Mwananchi hapa Saba Nakuru County. Tumekuja hapa leo asubuhi kukemea kitendo ambayo imefanyika hapa Nakuru West constituency hapa Saba. Kwamba hatuwezi ona kitendo kama hiki ikiendelea, na tuko na security, tuko na polisi na tuko na viongozi wenye wanafaa waangalie security ya hii area. Of which that is very very bad, and we cannot sit down to look that thing. Chenye imefanyika hapa kwa huyo mama, sisi kama watu wa hapa, kama the residents of Sababu Ward, hiyo kitu imetuhuzunisha sana, na hata sisi tunasema ya kwamba hata maisha yetu pia bado yuko hatarini. Hiyo kitu kama inazafanyika hapa na kuna police station hapa Kaptembwo, kuna police station pale, na watu wanazunguka hapa kila siku na kitu kama hiyo inafanyika, hiyo tunasema ya kwamba MP wa hii area ndo anaorganize security. Tunataka uchunguzi anze kufanyika haraka iwezekanavyo, na tujue ni nini, ni nani alifanya hiyo kitendo, na hatua ichukuliwe. Na kama wanakula na polisi, we will know that, because hiyo kitu kama hiyo hatuwezi ka, si mara ya kwanza, ni kitu ambayo imeelekea hapa na Nakuru West. Inafanyika kila siku. Kila siku tukikucha tunapata watu wengine wameuliwa, vijana wameuana wenyewe kwa wenyewe, na tuko na viongozi wenye wanafaa waangalie vitu kama hizo. Hiyo kitu hata mulika mwizi pia kuna hapa, there is no light, street lights hapa, na tuko na viongozi. Hiyo kitu sisi kama wananchi tunakemea hiyo kitendo, na tunataka mapolisi OCS wa this area waanze kuchunguza kitu ambaye imefanyika na huyo mama. Ni nani ya kina nani waliua huyo mama? Of which hiyo kitu ni kitu mbaya sana. Wananchi wameumea, wananchi wamekasirika kwa hiyo kitendo. Sasa mimi kama kiongozi la bunge la Mwananchi, natoa maoni yangu ya kwamba nikisema hivi, tulichagua viongozi wenye wanafaa waweke security mbele. Maana wakipiga campaign wanasemanga security will be paramount. Sasa paramount na watu wako wanakufa. Tuko hapa na Mheshimiwa Kiki pia atatoa maoni yake. Asanteni sana.